Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, katika mada kwa kina tunaelekea kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia Kongo DRC, huko katika wilaya ya Beni ambako walinda amani wanawake kutoka Tanzania wamewatembelea wanawake wa mji wa Mutwanga. Na je, wafahamu maana ya methali ndugu chungu jirani mkungu? Kama hapana, basi hicho ndicho utafafanuliwa leo katika Jifunze Kiswahili. Tafadhali baki nami. Ni Ijumaa ya tarehe 18 mwezi Februari mwaka 2022. Karibu tuwe sote, na kama ilivada ya kila Ijumaa tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tunaangazia wito wa wanawake wa mji wa Mutwanga wilayani Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia Kongo DRC, baada ya kutembelewa na askari wanawake kutoka kikosi cha 8 cha walinda amani kutoka Tanzania wanaohudumu kwenye kikosi cha kujibu mashambulizi FIB chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Asumta Masoi. Habari kwa ufupi. Malawi imetangaza kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa polio nchini humo, na hivyo kuwa ni tangazo la kwanza la uwepo wa ugonjwa huo barani Afrika katika kipindi cha zaidi ya miaka 5. Taarifa ya shirika la Umoja Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO kanda ya Afrika iliyotolewa leo jijini Brazzaville, Congo na Lilongwe, Malawi, imesema tangazo hilo linafuatia kubainika kwa mtoto mdogo mwenye ugonjwa huo kwenye mji mkuu Lilongwe, na tayari WHO imechukua hatua kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo, huku ikisema kuwepo kwa mikakati bora ya ufuatiliaji ndio kumewezesha kubainika kwa mgonjwa huyo. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR linashirikiana na mamlaka nchini Ethiopia na wadau wake kupatia msaada wa dharura kwa maelfu ya wakimbizi kutoka Eritrea ambao walikimbia kambi ya Barhale na viunga vyake huko jimboni Afar baada ya mapigano kuibuka eneo hilo. Msemaji wa UNHCR huko Geneva, Uswisi, Boris Cherchikov, amewaambia waandishi wa habari leo kuwa wakimbizi hao walitembea mwendo mrefu kuelekea mji mkuu wa Afar, Semera, na wamewaeleza kuwa watu wenye silaha waliingia kambini mwao tarehe 3 mwezi wa Februari, wakapora mali zao na kutoa nyumba zao. Wakimbizi hao wameeleza kuwa katika tukio hilo wakimbizi watano waliuawa na wanawake kadhaa walitekwa nyara. Excellencies, ladies and gentlemen. Na katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amehutubia mkutano wa kimataifa kuhusu masuala ya usalama kwa Munich, Ujerumani leo, na kusema miaka 3 tangu kufanyika kwa mkutano huo, bado dunia kwa bahati mbaya imezidi kuwa na changamoto na hatari zaidi, kwa kitaja mambo matano anayoyaona ni vichocheo vya hali hiyo. First, mosi ni kupanuka kwa pengo la mgawanyiko wa mataifa kijiografia unaozidi kuongeza tofauti hata katika maamuzi ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Pili, mizozo ya kivita kama kule Yemen na Libya ambako inazidi kuimarika. Tatu, vitisho vya kigaidi vinashamiri duniani, huku magaidi kama huko Syria wakitumia watoto kama kinga ya kivita. Nne, ni vitisho visivyo vya kiusalama kama vile ukosefu wa usawa na mabadiliko ya tabia nchi. Na tano, teknolojia ya kidijitali ambayo wamesema inatumika kusambaza taarifa potofu na chuki. Mwisho wa habari kwa ufupi. Shukrani sana Asumta Masoi kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na mchambuzi wetu ni Dr. Mwanahija Ali Juma kutoka Baraza la Kiswahili Zanzibar Bakiza nchini Tanzania, akifafanua methali ndugu chungu jirani mkungu. Usibanduke tafadhali. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele, na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, ambapo wanawake wa mji wa Mutwanga wilayani Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia Kongo DRC wameomba ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO kurejesha amani katika eneo hilo kufuatia mauaji yanayoendelea mara kwa mara kwa wananchi wanapokuwa mashambani na hata katika vijiji vinavyozunguka eneo hilo. Wameyasema hayo wakati wa kikao kati ya wanawake hao na walinda amani wanawake wa kikosi cha 8 kutoka Tanzania, TANBATT8,
Afisa habari wa TANBATT8, Captain Tumaini Bigambo, ameshuhudia kikao hicho kilichofanyika katika ofisi ya chief wa sekta ya Rwenzori na kutuandalia taarifa ifuatayo. Wakati tulikuwa naona MONUSCO kukuja hapa, wanaume tiketike tuliuliza, kule ambao mnatoka, hakuna wamama? Bi Amburetti Malisa ni kiongozi wa wanawake hao, na hapa anasema. Wakasema wamama wiko, na wakasema siku moja tutawaita, na leo tunafurahi vile ya kwamba wametuletea wamama, na ilikuwa mafikiri ya wamama sana. Kwani wakati wanaona nye wa baba kukua nye peke kukambi, wanawazaka hakukwake wamama. Leo tunashukuru sana, itaji yetu imefika kumusha. Na tunaomba isikuwe mara ya mwisho wamama kukia tuwatembelea. Juu maneno ambao tunabadilisha kwao inatujenga, na sie yetu ambao wanabeba, tumewapatia bagaji yetu na kusema wapeleke kule. Wapeleke kule juu watusaidie amani irudie. Kwani tunajua waskari wetu ambao tuko naye hapa kweneo yetu wanatusaidia sana. Na nyinyi wa MONUSCO mnasaidia waskari sana. Tunajua vitu ambao mmewapatiaka. Na wenye na vile ndio tunaomba mkuwe na tumika vile. Na ndio maana tunapiga asante sana kwa wamama, kwa kutuletea wamama. Wamama wetu tunawapenda sana, isikuwe ya mara ya mwisho. Mimi naitwa Safia Juma. Nashukuru kwa wamama wanaokuja kutuona, wamama zetu tunashukuru sana, na tunazungumzia kuhusu, tunaomba amani. Tumeteseka siku nyingi, tunateseka, tunachinjwa na sambani hatufike, na chakula hatupate, watoto hawasome. Naye katibu wa chifu wa sekta ya Rwenzori amesema kuwa kikao hicho kimefungua ukurasa mpya kwa wanawake wa eneo hilo, kwa sababu wameeleza mambo yote ambayo wanawake wanataka MONUSCO iwatendee. Na kwa majina mimi ni Kambale Siku Godfrey. Niko katibu wa sekta ya Rwenzori nikimwakilisha katika sherehe hii bwana chifu wa mgini. Na furaha kubwa tumepokea ujumbe wa MONUSCO ambao walifika katika eneo ya kwetu kuhusiana na wamama. Najua wamama tangu vita ilipoanza walipigwa na vidonda vya moyo. Ni wamama ambao walishurulika na mambo mbalimbali iliyopata wababa na watoto. Alafu nia yao kubwa ilikuwa waonane na viongozi wa MONUSCO waache wawaletee faraja. Na hii jambo tunaipokea mikono miwili, tunashukuru MONUSCO kutokea Beni kuja kuhusiana na wamama hawa. Kwetu sisi ni furaha kubwa, na tunafikiria wamama wameriziki na hii ujio wa MONUSCO. Hapa kwetu tuna ushirikiano vizuri na MONUSCO. Najua tangu hii timu ya Tanzania ilifika hapa waliingilia ndani ya maendeleo ya mugi, na mfano unaonekana ni bridge, yani kilalo ya huu mtu ambao uko pembeni ya mgi hapa nalitengeneza. Na ingalikuwa wao, hii mambo ingezorotesha uchumi yetu ya ngambo ya maji. Meja Plaxidia Wekamo, ambaye ni kiongozi wa walinda amani wanawake kutoka Tanzania, amesema kuwa ziara hiyo imekuwa na lengo la kubadilishana mawazo ili kujua changamoto za wanawake hao na kuzifikisha kwa uongozi wa MONUSCO kwa ajili ya hatua zaidi. Leo nimefarijika sana kufika hapa Mutwanga kwa dhumuni kubwa la kuona wanawake wa Mutwanga ili kuongea nao, kujua changamoto mbalimbali zinazowakabili na wanazozipitia. Kweli tumeongea nao vizuri, wamenielekeza changamoto zinazowakabili kwenye mazingira yao ambazo ziko ndani ya uwezo wangu na uwezo wetu sisi kama kikundi cha walinda amani Tanzania Battalion tutaweza kuyatatua. Lakini yale ambayo ni yako juu ya uwezo wetu tutapeleka MONUSCO ili waweze kuyatatua. Changamoto kubwa wanayoitaka, wanayoiongelea inayowakabili mpaka wamama wanalia, wanatia huruma, ni kwamba wanaomba amani, kwa sababu wamekuwa wananyanyasika sana. Kwanza wananyanyasika kijinsia, kwa nchi yao hawana amani, hawathaminiki kama wanawake.
kwa hiyo nao wanapenda hata nchi yao itambue kwamba hao ni wanawake. Pia wananyanyasika katika kubaku, wanashindwa kwenda kufanya biashara zao ndogo ndogo, wanashindwa kwenda kufanya shughuli zao za kijamii kama kulima kwa sababu ya kuto kuwa na amani. Wanaofia wana wanapoenda kwenye mashamba kulima, wanavamiwa, wanabakwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi walichokuwa naomba ni amani kwenye nchi yao ipate kurejea na waongezewe ulinzi zaidi kutoka MONUSCO ili angalau waweze kujiamini. Kadri tunavyoendelea ili amani irudie nchini kwao na waweze kuwa na amani na kuweza kufanya biashara zao na kulinda watoto wao kama kawaida. Nikiripoti kutoka Mtwanga, mimi ni Captain Tumaini Bigambo wa TANBATT8. Asante sana Captain Tumaini Bigambo kwa taarifa hiyo kutoka Mutwanga Beni DR Congo. Na sasa umewadia wasaa wa kujifunza Kiswahili na mchambuzi wetu Dr. Mwanahija Ali Juma kutoka Baraza la Kiswahili Zanzibar Bakiza nchini Tanzania anafafanua methali isemayo ndugu chungu jirani mkungu. Ndugu chungu jirani mkungu. Kama inavyojulikana chungu ni inaweza kuwa ni sufuria, inaweza kuwa ni chungu cha udongo ambacho kinatumika katika kupikia. Na mkungu ni mfuniko ambao unatumika katika kufanya chakula kiwivu. Kwa hiyo kwa ufupi hapa chungu ni muhimu kuliko mkungu. Chungu ni cha lazima. Kwa hiyo ndugu ni mtu wa lazima na huwezi kumwepuka na huwezi kumkimbia. Ila jirani ni muhimu kwa umuhimu wake. Lakini si wa lazima kama ndugu. Kwa hiyo inatakiwa hapa jamii ijue kuwa waenzi ndugu zao zaidi. Asipendelee jirani kuliko ndugu. Ama hakika ndugu chungu jirani mkungu. Shukran sana Dr. Mwanahija Ali Juma kwa ufafanuzi huo. Na kufikia hapo basi sina la ziada hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuwekea hata wakati huu wa weekend. Na vile vile tafadhali subscribe kwenye UN YouTube channel yetu Habari za UN. Na katika ukurasa wetu wa Twitter, rambaza kwa kutafuta neno Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa. Weekend morwa.